vyumba madarasa tumepewa kujenga madarasa 535. Sasa mimi nifarijike tu kwamba katika malengo hayo tumekamilisha 99%. Tumebakiza madarasa vyumba shikizi 6 na viko katika hatua ya lita. Kwa wale watoto ambao wanatarajia kuingia kidato cha kwanza, vyumba vyote vya madarasa 422 vimekamilika. Sasa kwa kweli hii ni kazi nzuri na ni kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais. Na mnaona vyumba hivi vingine vimeshakamilisha madawati, meza za kukalia na viti, na vingine tuko katika hatua za kumalizia. Lakini unakuta kwamba bado kiwango cha kuandikisha hakiridhishi. Hatuwezi sema tuna majengo mazuri tu, lakini hapana, lazima kwao. Tunatoa wito kwa pamoja, tunawaambia wazazi, lazima mtoto amemzaa ni mtoto wake amemzaa, lakini ukishamzaa mtoto yule anashakuja duniani anakuwa na haki, na haki zile nyingine ni za kisheria. Miongoni mwa haki za kisheria za mtoto ambapo mzazi huna hiari, ni lazima umpeleke akasome, akapate elimu. Vyumba vipo, serikali imeweka mazingira bora kabisa na elimu bila malipo. Hakuna mzazi anayeruhusiwa kukaa na mtoto nyumbani bila kumleta kuanza masomo. Mtoto anayestahili kuja kuanza masomo asipelekwe kuchunga. Aidha awe mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amejibariki, wamezaliwa katika, amekamilika, au wale watoto ambao wana changamoto nao vile vile lazima waletwe, kwa shule zipo, wasifichwe nyumbani. Kwa hiyo azma ya Mheshimiwa Rais hii, kwa kweli, kama tusipohakikisha kwamba watoto wanakuja kujiandikisha, kwa kweli tutakuwa hatujamtendea haki. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwa niseme kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, tunamshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Nitoe shukrani za dhati sana kwa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, lakini pia kwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga hii, lakini pia na kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia madarasa haya. Kwa kweli kwa tuna shida, lakini kwa sasa hivi itakuwa tumekomboka sana, na tumepata madarasa 32 kata ya Vikingu, madarasa 19 yakiwa upande wa sekondari na madarasa 13 upande wa shule za msingi. Kwa kweli tunashukuru sana kutupatia pesa ambazo zimetuondoa katika unyonge na marumbano yaliyokuwa yakifanyika kila inapokaribia kipindi cha Januari. Bila kumunya maneno, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipindi kama hichi mwaka jana hali ilikuwa ni ngumu katika kufanya reallocation, kuhakikisha kwamba kubadilisha vifungu ili kuweza kupata madarasa yanayoweza kuwaingiza wa darasa la kwanza pia wa form 1. Lakini kwa jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais kutuwezesha kukupatia madarasa ya kutosha, tunamshukuru sana sana sana. Tunakushukuru wewe na timu yako ya mkoa chini ya mama yangu kwa jitihada zenu za makusudi. Mlikuwa ni wana Mkuranga, Kibaha ilikuwa mnalala tu, lakini asubuhi mko Mkuranga. Nikupongeze Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC kwa kweli unaupiga mwingi. Mkurugenzi na timu yako, izi na timu yako, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani na viongozi wote, kamati za ujenzi zote katika miundombinu ya sekondari pamoja na msingi, niwapongeze sana chini ya maafisa tarafa wa tarafa zetu zote 4.